Na mtazamaji wa Buleta TV, ni kukaribishe katika kipindi tena kipindi chetu cha Oxygen, kipindi ambacho kinatoa umuhimu mbalimbali kwa vijana ambao wamejihusisha na vitu mbalimbali na kuzitumia fursa walizozipata. Studio ni hapa ni naye mgeni wangu ambaye ni Samuel Buleta, ambaye ni CEO wa Buleta Media, ambaye kijana huyo amejihusisha na mambo ya media na kwa namna moja au nyingine anafanya production tofauti tofauti kadha wa kadha ambazo zimefanya kwa namna moja au nyingine ajipatie kipato chake kwa namna moja au nyingine. Kwa kuachana na hiyo, pia Samuel Buleta ni mmoja wa wanafunzi wanaosoma katika chuo cha Tabora Polytechnic, ambaye ni mmoja wa wanafunzi walioko ngazi ya diploma. Kwao niko hapa kwa ajili ya kujaji baadhi ya maswali na nitafanya naye short exclusive interview. Mimi ni mtangazaji wako Charles Fabian. Kwanza nimkaribishe mgeni wangu. Mgeni wangu, karibu sana. Asante sana bwana Charles Fabian. Unajisikiaje kufika hapa katika studio zetu za Buleta Media? Binafsi ninafurahia na ninafuraha kwa sababu nafasi hii huwa inapatikana mara chache sana kwa mimi kuwepo katika ofisi hizi za Buleta TV. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwangu kuwepo mahala hapa. Okay. Na ninajua kwamba moja ya vitu ambavyo huwa tunazungumzia kwenye kipindi cha Oxygen ni kwamba vijana ni kwa namna gani wametumia fursa na zikawatoa. Je, kwa sababu umewezaje kutumia fursa ukiwa kama mwanafunzi alafu bado ukajihusisha na mambo ya media? Umewezaje kushika mambo mawili? Tunajua kwamba mshika mawili moja umponyoka. Wewe kama wewe umewezaje kuachieve yote kutembea nao kwa wakati mmoja? Binafsi ninapenda mambo ya production, ninapenda uandishi wa habari na ninapenda director. Na swala la production alianza leo wala jana. Ilikuwa ni ndoto yangu tangu zamani, nilikuwa nikifuatilia kazi za watu mbalimbali na nikawa ninapenda production. Hivyo nikasema nisicheze mbali sana katika fani nitakwenda kusoma katika chuo kikuu, nikasema nijisome uandishi wa habari. Ni fani ambayo inanipatia mimi fursa ya kuweza kusoma na kuwa ninafanya kazi zangu za production. Hivyo ninachokifanya mimi kufanya production, ninafanya kitu ambacho pia ninakisomea. Na ninajua kwamba unapokuwa unafanya production kuna muda lazima ujikipu busy, na maanisha kwamba utakuwa serious na mambo ya labda kufanya editing na mambo mengine. Je, muda wa kusoma unaupataje ili kufanya kuperform zaidi katika mambo yako ya kimasomo? Changamoto ni nyingi ndugu mtangazaji, kwa sababu hakuna kazi yoyote isiyo na changamoto. Hata ukiangalia wafanya biashara, hakuna alianza pasipo na changamoto. Hata watu ambao ni wakubwa mpaka sasa hivi, ama director wakubwa na sisi akina Kenny, kuna changamoto nyingi wanazipitia. Binafsi nimepitia changamoto nyingi sana. Kwa mfano, kupoteza vipindi vya darasani. Unakuta nimepanga ratiba, asubuhi nitaamka niende chuo nifanye kipindi moja mbili tatu, lakini napigiwa simu, bana njoo kuna kazi ya kushutu. Siwezi nikaacha ile ni hela, kwa hiyo inanibidi nipoteze kipindi cha darasani, nienda kufanya ile kazi afu baadaye nitarudi darasani. Lakini changamoto nyingine ni hiyo, kupoteza muda. Unakuta muda mwingi sana ambao ninahitaji nipumzike ninautumia kufanya vitu na kazi zangu binafsi. Unakuta na muda mchache sana wa kupumzika. Unakuta siku za weekend nimepanga kupumzika, lakini ndio hivyo tena zinatokea kazi nyingine za dharura. Okay, mtazamaji wa Buleta TV, bado tunaendelea na exclusive short interview na bwana Samuel Buleta ambaye ni CEO wa Buleta Media. Moja kwa moja naendelea kumuuliza maswali ambayo kwa namna moja ama nyingine yatawapa fursa vijana kupitia yeye wajifunze namna moja ama nyingine kwa namna gani wanaweza kutoka kimaisha. Na umesema kwamba unaweza ukafanya kazi usiku ukafanya kazi yako ya production, lakini nikuulize kwamba ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kama mwanafunzi na kama moja CEO wa media ya Buleta Media? Okay, asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Umeniuliza swala la kusoma huku ninafanya shughuli zangu binafsi. Kama mjasiriamali, unapoamua kufanya kazi fulani ya ujasiriamali, kuna baadhi ya vitu wakati mwingine itakubidi upoteze, ikiwemo swala la muda, ikiwemo pesa. Wakati mwingine unaweza kupoteza hata marafiki kwa sababu tu ya shughuli ambayo umeamua kuifanya. Binafsi kazi zangu nyingi huwa ninazifanya usiku. Nimeamua ku take risk ya muda wangu wa usiku. Kwa hiyo usiku ninapotoka chuoni nafika, badala ya kulala ninaingia naanza kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta napiga kazi hata saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10, then ninapumzika kidogo asubuhi nikiamka na kuja kuendelea na shughuli zangu za chuo kama kawaida. Moja kati ya majukumu yako ukiwa kama CEO wa media, na tunajua kwamba media ni pana. Je, wewe kwa kwenye media yako hasa unabezi kwenye vitu gani hasa? Kwenye media yangu, kwanza nilianza kuanzisha online TV inayofahamika kama Buleta TV, ambayo ndio hapa mtazamaji anatazama kwayo.
Baada ya kuanzisha media hiyo, nikapata idea nyingine ya video na audio production. Ingawa sikuwa na vifaa bado, nilikuwa natumia tu simu mkononi kuandaa vipindi, na baadaye nikapiga hatua moja mbele, nikapata kompyuta, kamera nilikuwa natumia za kukodi, lakini baadaye nikafanikiwa kupata kamera yangu binafsi. Kwa hiyo ninafanya audio production, ninafanya video production, ninafanya vipindi vya online na pia ninarusha matangazo live. Yote hiyo ni Buleta Media. Kwenye YouTube tunaona kuna channel yako ambayo inaitwa Buleta TV. Je, hiyo kwa faida ya mtazamaji wa Buleta TV sasa hivi, utuambie hii TV ilianzishwa lini labda na madhumuni yapi ilianzisha, na katika kuanzisha madhumuni tunajua umepata hasara na umepata faida. Je, ni changamoto zipi na faida zipi umezipata kupitia media hii ambayo umeanzisha online? Buleta TV nilianzisha mnamo mwezi wa 5 mwaka 2020 nikiwa nimeenda tunaita likizo ya corona. Baada ya ugonjwa wa corona kuingia nchini Tanzania tu, wanafunzi zikatangaza shule zifungwe. Nikiwa nyumbani kwenye pitapita ya simu yangu, nikakutana na YouTube channel, nifungua channel. Kwa hiyo nikajaribu, nilikuwa nafanya kama kujaribu, nilipojaribu nikaona nimefungua, ikaja pale channel Buleta TV. Basi nikaanza kufikiria niweke nini pale. Kwa hiyo nikaanza kufikiria, ninabuni na tafuta vitu mbalimbali, nikawa naweka clip, short clip ya sekunde 30, sekunde 25 nikaanza naweka pale. Ingawa wakati ninaanza kwa kweli mwitikio wa watazamaji na wafuatiliaji walikuwa ni wachache sana, kwa sababu sikuwa na content zenye mpangilio maalum tuseme. Lakini mwaka huo 2020 mwezi wa 9 ndipo nilipopata idea nzuri sasa kusema, kwa sababu ni mimi ni Mwadventista Msabato. Nikasema hebu ngoja nijaribu kudili na content za kikanisa. Nikaanza kuupload matukio mbalimbali na nikaanza kuona mafanikio, baadhi ya watu wakaanza kuongezeka, wafuatiliaji wakaanza kuongezeka, watazamaji wakaanza kuongezeka. Mpaka hivi sasa nina zaidi ya wafuasi wa foniaji 480 wanaelekea 500, na watazamaji nao zaidi ya 10,000 ambao tayari wameshafuatilia Buleta TV tangu kuanza kwake mwaka 2020. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio na baadhi ya changamoto ambazo nimezipitia katika Buleta TV. Tunajua Buleta Media ni media ambayo vijana wengi wanaiangalia sana, na kwa namna moja ama nyingine inawapa inspiration. Kwa ukiwa kama moja ya CEO ambaye unasimamia Buleta Media, unaonaje vijana au unawashauri nini vijana ambao wana ndoto kama ya kwako, ambao wewe ndio kwa namna moja nyingine umeipigia hatua moja kuifikia? Unawapa nini, unawapa motivation gani nao kuweza kuzifikia ndoto zao hizi, especially kwenye mambo ya media? Yeah, kwa kweli naweza nikawashauri vijana wenzangu, haya mambo kiamua yanawezekana tu, na kikubwa tutakuliza katika kila hatua nilikuwa nikifanya, kwa nikimshirikisha sana Mwenyezi Mungu, maana naamini bila yeye siwezi nikafanya chochote. Lakini kitu kingine ni kutokukata tamaa. Mimi wapo wengi ambao wananifuata na niambia, bana Blaz, tunataka tufikie sehemu fulani, tunataka tuwe kama wewe. Ninawasaidia kwa vile vilivyo ndani ya uwezo wangu, wengine tunashirikiana, tunaenda kufanya kazi pamoja, tunarudi. Lakini baadhi wanakata tamaa wakiona ugumu wa kazi, wanasema kumbe ni hivi Blaz, basi sisi tutaendelea siku nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kutokukata tamaa, kumtanguliza Mungu na kufanya tu maamuzi. Ukiamua inawezekana. Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa Buleta TV, niseme sina la ziada hapa studioni. Ulikuwa nami mtangazaji wako Charles Fabian, ambaye nilikuwa na kupabazi ya mambo ambayo yanapatikana katika kipindi cha Oxygen. Nilikuwa na mgeni wangu ambaye ni CEO wa Buleta TV. Na ni kuendelea kukusisitiza na kukuomba mtazamaji wa Buleta TV kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kutilisha komenti zako za kutosha katika chaneli yetu ya Buleta TV, ambayo kwa namna moja ama nyingine utapata vitu vingi vya muhimu kama ilivyo muhimu oksijeni katika mwili wa binadamu. Nikutakie wakati mwema na bye bye.